sawasawa. Lakini yetu ni furaha kuwa na Wakristo wenzetu siku hii na vile vile kusikia neno na neno ambalo tumehubiriwa leo limetuguza, na pia mmesikia maneno baada ya neno. Msichoke, sababu pale mabishop na pastors wako kunakuwa na neno, na tukiwa na wanasiasa hapo pia kunakuwa na nini? Maneno. Msichoke kusikia maneno, sababu tumetoka mbali, tunaikaa nchi hii ya Kenya, na inafaa pia mjue ni nini kinaendelea kwenye taifa letu. Ama namna gani? Mimi si mara yangu ya kwanza kuja hapa Makongeni. Nafikiri mara yangu ya kwanza kuja hapa ilikuwa 2007. Baada ya uchaguzi huo, tukaja 2008, Kenya ilikuwa imewaka moto. Na tulikuja hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati huo tulikuwa tunatembea kutuliza nchi, ilikuwa imewaka moto. Watu walikuwa wametoka haswa maeneo ya Rift Valley, walikuwa wamechomewa, wamefanyiwa madhambi, walipoingia huku. Na hii area iko very cosmopolitan. Kulikuwa na tension kubwa sana. Sijui Makongeni police station iko wapi, tulienda huko. Watu walikuwa wamejaa sababu ya ile tension iliyokuwepo wakati huo. Na Uhuru alitutoa bungeni, tukatembea kutuliza nchi. Mheshimiwa jamaa kioni amesahau kuleta salamu zake. Tulikuwa tumemwambia tunakuja hapa Makongeni Kiambu County siku ya leo, fika. Akasema tukifika tuleta salamu zake. Mepokea. Na wakati huo tuliona tension kubwa, sababu kulikuwa na siasa mbaya. Na rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Hiyo siasa mbaya ilileta maafa katika Kenya hii. Lakini tukaungana, tukatuliza nchi. Na yule mtu ambaye alisaidia Kibaki sana wakati huo, wakati Kenya ilikuwa imewaka moto, akakuja akasimama na Kibaki, anaitwa Stephen Kalonzo. Ni muda kidogo imechukua, labda vijana wamezaliwa juzi hawajui huo mwaka wa 2008 vile Kenya ilikuwa imewaka moto. Lakini Kalonzo alisimama na Kibaki, sisi sote tukaja na Uhuru, tukashika nchi. Kenya would have gone the dogs because of bad politics. So tukija hapa siku ya leo, siwezi nikasahau. Nikisema nakuja Thika, siwezi sahau siku hiyo nilikuja hapa. Siku ingine siwezi sahau, tulikuja hapa nikiwa kijana wa university. Tulikuwa tunaleta uchaguzi wa Ford Kenya. Wakati huo Jaramogi alikuwa amekufa. Sasa ndugu yangu marehemu Wamalwa kijana walikuwa wanapambana na Raila Odinga. Kikaumana kabisa. Mambo yetu tukakuja hapa na Archbishop Manasseh Kuria. Tulimalizia siasa yetu hapa Thika, lakini hatukumaliza vizuri. Kulikuwa na fujo kabisa. Wakati huo ukiambia watu kutoka Western juu ya Thika, wanasema oh, huko ndio Wamalwa na Raila walipambana. Tulipomaliza hiyo vita, Raila alikuwa chini ya meza, Wamalwa alikuwa kwa kiti, na urafiki wetu ulikuishia hapa Thika. So hizo siku mbili siwezi sahau. Nikisikia Thika Kiambu County, mimi nakumbuka hiyo historia. Lakini tukija hapa pia siku ya leo, nataka niseme tuna mambo mawili. Kenya hii tangu hiyo mwezi wa June, vijana wetu wa Gen Z wajitokeze. Na nimeona kanisa hili mko na Gen Z wengi sana. Niliona mkidance hapa, Kanonga alikuwa anasema, "Hey, si hawa ni Gen Z?" But you are very talented. And the praise of worship and worship umetuonyesha hapa, inaonyesha mna Gen Z wa Mungu hapa. Majenzi wa kanisa hili, majenzi wa Thika na Kiambu County, we are here to tell you today, the genzis of this county and the genzis of this country, that you are not alone.
ingawa mnahisi kama mmesalitiwa, mmedhulumiwa na serikali ya Zakayo. Tukiwa hapa na Steven Kalonzo Musyoka, huyu Kioni, baba yao na timu hii, tuataka leo tuambie, you are not alone, we stand with you. Tuko na nini. Na upande mbili tu Kenya sasa, either huko na majenzi na wa Kenya, ama huko na Zakayo. Hapo hakuna katikati hapo. Nimeona gazeti inasema ati Raila anapitia katikati, hapana. Taifa Leo, sika mmeona ile tena. Hapa hakuna katikati. Hapa you are either with the people of Kenya or you are with Zakayo. Mambo ni mangapi? Mawili. For the avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County leo tunataka tuseme hawa tulio hapa, we stand with the Gen Z's, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumsaidia Zakayo, we want to tell you today we are not party to it. Mmepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mguu mmoja ulikuwa umefika chini. Kweli si kweli? Gen Z waleta shida, wakafanya a president who was a globetrotter to be converted from a globetrotter president to a resident of Kenya. Hili si mchezo. Tangu majenzi mwanze maneno, leo ndio siku ya kwanza William Ruto ametoka Kenya, amepanda ndege for the first time. Tunasikia leo ameenda kule Rwanda, Kigali. Lakini tangu majenzi mwanze, huyu jamaa hajatoka State House. Nasikia usiku akienda kulala na anaambia vitu, "Hey, hiyo mlango ya KC wamevuka sawa sawa." Akilala anaamka usiku na hiyo gate iko sawa. Hawa majenzi waliingia bunge, wanaweza wakaingia wapi? Lakini sababu amepata usaidizi, alikuwa ameshukisha ile Finance Bill 2024. Ilishuka ya kushuka? Ni sababu ya JZ. Finance Bill 2023 ndiyo hiyo mahakama imeshukisha. Mguu moja wa Zakayo ilikuwa chini. But because